Kindiki anakuja hapa baba kila siku. Ameambiwa shamba ni kubwa. Ni zaidi ya eka 800. Ni waje pale na drones, waje na mahelikopta, wapate ile aerial view kutoka juu. Lakini sisi helikopta zetu ni za kubeba mabibi, wasijui bibi Agashagba, sijui bibi ya nani, sijui bibi ya nani, ndo anazunguka na helikopta na sisi huko watu wetu wanazidi kuoza katika makaburi. Mimi nazungumza na uchungu. Kwa sababu pale katika bunge la kitaifa kila mtu anajua ni Malindi, watu wanatuuliza maswali mimi na mheshimiwa Harikombe. Leo hii mapolisi pamoja na serikali wanajua haya maneno yalivyokuwa. Raisi anapata intelligence report karibu kila wiki, anakaa na maofisa wote, anakaa na mawaziri wote. Jambo la muhimu kama hili ya hakulisikia, hakuliona. Serikali hii ni serikali ya kufata maandamano, lakini si serikali ya kujali maslahi ya wananchi. Na ndio maana sisi mkituona, tunafanya maandamano, tunafanya kwa haki. Bei ya maisha huko haijapanda. Unga uko gali ama uko gali? Kusomesha watoto ni gali si gali? Mafuta ni gali si gali? Yaani kila kitu kimekuwa gali baba. Sasa hizi jua matatizo yote hayo wametupatia tena na Mackenzie mwenye ambaye ameweza kuua watu wetu. Mimi baba nimehuzunika sana katika moyo wangu. Nataka niwaambie watu wa Shakahola kwamba poleni na tuko pamoja na sisi bado tunaendelea na tutafuatilizia kuhakikisha kwamba Mackenzie ameweza kufungwa. Na kama hatafungwa Akiachiliwa. We, wacha nichukue fursa hii niweze kumkaribisha mwakilishi wa kina mama mheshimiwa Gertrude Mbeyu Mwanyanje. Asante mheshimiwa Amina. Shakaola oye.